Asante sana Dai Yusuf. Najua unajua kuimba, unajua kupiga chombo chochote cha ala? Fidla. Na huwezi kutaja Zanzibar bila kuzungumzia muziki wa Taarab. Ni muziki ulioanza kushika kasi mwanzo wa karne ya 20 visiwani Zanzibar, na utamaduni wa Taarab umekuwa kupitia mabadiliko katika muundo wa ala zinazotumika, na sasa kuna modern Taarab. Na ingawa leo modern Taarab inachezwa sana, lakini je, nini nafasi ya vijana katika kuenzi na kudumisha utamaduni wa Taarab asilia? Kutana na Neema, anapiga chombo hicho kinaitwa fiddler au violin katika kundi moja la Taarab Unguja. Naitwa Neema, na miaka 17, ni mpigaji wa violin. Na nimeanza violin nikiwa na miaka 9 pale Disemei. Siku za mwanzo kupiga violin nilikuwa naumia sana mikono kwa sababu sikuzoea. Kwa hiyo nikaanalalamika nyumbani, naomba mama naumia, ila mamangu ananiambia jikaze. Violin nilichagua toka mwanzo kwa sababu nilimkuta mtoto mdogo anapiga, kwa na mimi akaniinspire ndo mpaka leo. Nikamwambia mama na mimi nataka nisome violin, akanipeleka nikasoma violin. Masomo kwanza si shuleni kwetu, ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi ile nikitokaga shule naenda Tausi. Tausi ni kikundi cha wanawake Zanzibar ambapo wanawake tupo peke yao, ambao wanapiga sehemu tofauti tofauti na wanapiga Taarab tu. Taarab asilia ni Taarab zile za zamani ambapo watu wanazipiga ili kuheshimu ule mziki wa zamani uliokuwepo. Na mpaka sasa hivi ndo zinapigwa na watu wengi wanazipenda. Kwenye mziki wa Taarab za asilia kuna kanuni, kuna ngoma, kuna tabla, kuna violins na kuna vitu vingi. So siwezi kumention vyote. Mimi katika maisha yangu namkubali sana msanii Vanessa Mdee wa Tanzania, ambaye ndo anaimba Bongo Flava na anaenda nchi mbali mbali, na mimi natamani kuwa kama yeye, kwenda nchi mbali mbali nipige violin. Yeah. Nikiwa mkubwa ningependa kuwa air hostess na pia ningependa kuwa mwanamuziki mkubwa ambaye anapiga violin Tanzania au dunia nzima. Muziki ya asili Zanzibar ni mizuri kwa sababu ukiangalia nyuma watu wengi walikuwa wanapiga muziki ya asili, na hadi sasa hivi watu inabidi waipige ili siweze kusahaulika.